Hujambo msikilizaji na karibu katika matangazo yetu ya jioni kupitia idhaa ya Kiswahili ya Auba Radio. Tukipepea mubashara kupitia kurasa zetu za YouTube, Facebook na Instagram kwa jina la Auba Swahili. Mimi ni mtayarishaji wako Vumilia Kondo, ni kualike tuambatane sote. Miongoni mwa taarifa kuu hii leo: Iko hapa kutoa hukumu ya kitanzi kwa mauaji ya watoto wanne. Raia wa Marekani akumbana na rungu la sheria jijini Kampala nchini Uganda baada ya kupatikana na hatia ya mauaji ya watoto wanne. Hali inayozunguka mabaki ya aliyekuwa rais wa zamani wa Zambia Edgar Lungu kwa ujumla inaeleweka kama mgongano kati ya haki za familia, taratibu za serikali na matarajio ya taifa. Nchini Afrika Kusini, vuta ni kuvute ya kisheria ibuka upya jijini Pretoria kuhusu mabaki aliyekuwa rais wa Zambia Edgar Lungu. Mwanahabari kama uchumi wake hauko imara, uhuru wake wa habari uko kwenye hatia. Na maadhimisho uhuru wa vyombo vya habari yafanyika nchini Tanzania na wito wa kuimarisha uchumi kwa wanahabari. Uganda Cranes holding on to the ball. Alan Okello. Yale ambayo utapata kuyasikia ni pamoja na mchezo wa fainali ya ligi ya muungano kule visiwani Zanzibar nchini Tanzania, ukishuhudia Simba wakiibuka na ushindi wa bao 1-0 na kutawazwa kuwa ndio mabingwa wapya wa ligi ya muungano kwa mwaka 2026. Kwingineko, dabi ya Cairo Al Ahly dhidi ya Zamalek kuchezeshwa na mwamuzi kutoka nchini Ujerumani. Sasa hayo ni machache kati ya mengi ambayo utapata kuyasikia kwa sawa michezo utakapowadia. Mimi ni Ali Choholo. Hayo ni machache tu, kwa mengi zaidi usibanduke. Wakati huu tuungane na Nesta Masangula aliyetuandalia taarifa ya habari kutoka studio namba 2. Nesta, karibu. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Auba Swahili. Mimi ni Nesta Masangula. Arusha. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo nchini Tanzania Paul Makonda amesema kuwa yupo tayari kushughulikia tatizo la upatikanaji wa habari kwa vyombo vya habari kutoka wizara husika mara moja ili kukabiliana na changamoto ya upotoshaji wa taarifa kwa wananchi. Makonda amesema hayo hii leo tarehe 30 Aprili wakati akizungumza na wadau wa habari katika siku ya 3 ya maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Ameongeza kwa kukosoa tabia ya baadhi ya maafisa wanaozuia kutolewa kwa taarifa muhimu kwa waandishi wa habari na kusema kuwa vyombo vya habari vinapaswa kuwa daraja kati ya raia na serikali. Tripoli. Nchi za Afrika Kaskazini, Libya, Algeria na Tunisia zimesaini makubaliano mapya ya pamoja yanayolenga kwa pamoja kusimamia rasilimali kubwa ya maji ya chini ya ardhi inayojulikana kama Sahara Aquifer. Makubaliano hayo yaliyofikiwa hii leo yanalenga kuimarisha ushirikiano kati ya nchi hizo tatu katika matumizi endelevu na ulinzi wa maji ambayo yanapatikana chini ya jangwa la Sahara na kuvuka mipaka ya mataifa hayo. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa, nchi hizo zimekubaliana kuanzisha mfumo wa pamoja wa usimamizi wa rasilimali hiyo, ikiwa ni pamoja na kubadilishana taarifa za kisayansi, kuratibu sera za matumizi ya maji na kuhakikisha kuwa rasilimali hiyo inatumika kwa haki na kwa kuzingatia mahitaji ya vizazi vya sasa na vijavyo. Na hatimaye Washington. Waziri wa vita wa Marekani Peter Hicks ameiambia kamati ya huduma ya kijeshi ya wawakilishi kuwa bajeti iliyopendekezwa ambayo inakadiriwa kuwa kiasi cha dola trilioni 1.5 ni bajeti inayolenga kukabiliana na athari za vita vilivyotokea kati ya Marekani, Israel na Iran, kuongeza uzalishaji wa nyuklia na uboreshwaji wa manuari za kivita kwa usalama zaidi. Akijibu swali kutoka kwa mjumbe, Hicks amekanusha kuongezeka kwa madhara kwa raia wa Marekani yatakayosababishwa na ongezeko la bajeti hiyo. Hata hivyo, ni siku 60 zimekamilika tangu kuanza kwa vita vya Iran, Marekani na Israel na kusitishwa kwa muda. Wachambuzi wanasema bado hali ya kivita haina mwelekeo rasmi. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka Auba Swahili. Mimi ni Nesta Masangula. Shukran Nesta Masangula kwa taarifa hiyo ya habari. Tuanze ripoti zetu kwa kuelekea nchini Afrika Kusini ambako mivutano ya kisheria imetawala siku hii ya leo. Mapambano ya kisheria kuhusu mabaki ya aliyekuwa rais wa Zambia Edgar Lungu yamepamba moto katika mahakama kuu ya Pretoria. Serikali ya Zambia inapinga amri iliyoiagiza kurejesha mwili huo chumba cha maiti baada ya kuchukua kwa ajili ya mazishi ya kitaifa. Mwanahabari wetu Bryson Bichwa amefuatilia kesi hiyo
na kututumia ripoti ifuatayo. Aliyekuwa rais wa Zambia Edgar Lungu ameendelea kuwa kitovu cha mvutano wa kisheria hata baada ya kifo chake, huku suala la mabaki yake likiendelea kuzua mgogoro kati ya familia na serikali. Mahakama Kuu ya Pretoria nchini Afrika Kusini leo imeamuru mwili wa kiongozi huyo wa zamani kurejeshwa katika chumba cha kuhifadhia maiti jijini hapa kufuatia mkanganyiko uliojitokeza baada ya serikali ya Zambia kuuchukua kabla ya amri nyingine ya dharura kutolewa. Takriban mwaka mmoja tangu kifo chake, mwili wa Lungu bado haujazikwa, hali inayozua mjadala mpana kuhusu haki ya familia dhidi ya wajibu wa serikali katika mazishi ya viongozi wa taifa. Akizungumzia hali hiyo, mchambuzi wa siasa Daktari Lee Habasonda wa Chuo Kikuu cha Zambia anasema mgogoro huo una sura pana inayohusisha maslahi ya familia na taifa. The situation surrounding the remains of former President Edgar Lungu, hali inayozunguka mabaki ya aliyekuwa rais wa zamani wa Zambia Edgar Lungu kwa ujumla inaeleweka kama mgongano kati ya haki za familia, taratibu za serikali na matarajio ya taifa. Uelewa wa umma hauko sawa kwa wote. Baadhi wanasisitiza umuhimu wa kuheshimu matakwa ya familia, huku wengine wakizingatia wajibu unaoambatana na mazishi ya kitaifa. Wachambuzi pia wanasema mvutano huo unaakisi mgawanyiko wa maoni miongoni mwa wananchi, huku baadhi wakisisitiza umuhimu wa kuheshimu matakwa ya familia na wengine wakitilia mkazo wa wajibu wa serikali katika mazishi ya kitaifa. Kwa upande wake, serikali ya Zambia imeendelea kusisitiza kuwa ina wajibu wa kisheria katika kushughulikia mazishi ya aliyekuwa kiongozi wa taifa. Akifafanua zaidi, Daktari Lee Habasonda anaeleza nafasi ya serikali katika mchakato huo. Kwa mtazamo wa kitaasisi, serikali mbalimbali duniani kwa kawaida huwa na majukumu yaliyoainishwa katika maandalizi ya mazishi ya viongozi wa zamani wa nchi, ikiwemo hata Zambia, hasa pale ambapo taratibu za mazishi ya kitaifa zinahusika. Kinachoonekana kama kusita kwa serikali kujiondoa katika mchakato huo kinaweza pia kutafsiriwa kama jitihada ya kutekeleza wajibu wake uliowekwa. Hata hivyo, bado haijabainika ni lini mazishi yatafanyika, wakati mvutano huo ukiendelea mahakamani. Mgogoro huo pia unahusishwa na historia ya uhasama wa kisiasa kati ya Edgar Lungu na rais wa sasa wa Zambia Hakainde Hichilema, hali inayodaiwa kuendelea hata baada ya kifo chake. Wakati kesi ikiendelea kusikilizwa, macho ya wengi yanaendelea kuelekezwa mahakamani kusubiri hatima ya mabaki ya kiongozi huyo wa zamani. Bryson Bichwa, Auba, Pretoria. Asante Bryson Bichwa. Tukisalia katika masuala ya sheria, mahakama kuu ya Mobile jijini Kampala imemkuta na hatia Christopher Okello Onyumo, raia wa Marekani, kwa mauaji ya watoto 4 katika kituo cha kulea watoto cha Gaba. Upande wa mashtaka umeomba adhabu ya kifo kwa mshtakiwa. Isaac Mumena ana taarifa kamili. Jaji wa mahakama kuu ya Mobile mjini Kampala, Alice Komwanji Kauka, amemkuta na hatia ya mauaji Christopher Okello Onyumo aliyewaua watoto wa umri wa miaka 3 hadi mwaka 1 baada ya kusikiliza ushahidi wa upande wa mashtaka 18 na upande wa utetezi mashahidi 2 na kutoa hukumu ya kunyongwa kufuatia mauaji ya watoto 4. Iko hapa kutoa hukumu ya kitanzi kwa mauaji ya watoto 4. Hukumu ya kwanza ya Gideon, hukumu ya pili Kesha, hukumu ya 3 Seruyange na hukumu ya 4 Odek. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Uganda, ni mahakama ya kwanza ya Mobile kupelekwa sehemu ya tukio walikokuwa watoto hao. Pia wepesi wa kusikilizwa kesi hiyo, tofauti na kesi zingine za mauaji, zinachukua zaidi ya miaka 3, lakini hii imechukua majuma 3 pekee na kutoa hukumu. Mnamo tarehe 2 mwezi huu wa Aprili 2026, muuaji aliingia kituo cha kulea watoto. Hapo siku moja kabla alifika katika kituo hicho na kuomba nafasi, kijidai anataka kumleta mwanaye kusoma na kulipa ada ya $190,000 za Uganda. Siku ya pili, ambayo ni tarehe 2 Aprili,
alifika katika kituo hicho na kuanza kuwachinja watoto hao kama mbuzi au kuku, mmoja baada ya mmoja. Ndipo mama mlezi wa watoto alipopiga mayowe, majirani walikuja na kumkamata muuaji, na wao walitaka kuchukua sheria mkononi, lakini jeshi la polisi lilifika mapema na kumchukua muuaji hadi kituo cha polisi cha Kabaragara. Katika uchunguzi wa polisi, muuaji alikutwa miaka ya nyuma 2016. Alikutwa na ugonjwa wa akili, lakini katika uchunguzi uliofanywa na daktari wa polisi baada ya kukamatwa, alikutwa akili zake ziko timamu. Pia jaji aliomba azungumze kitu chochote mahakamani, lakini hakutaka kuzungumza wala kuomba radhi kwa wazazi pamoja na taifa kwa ujumla. Wananchi wa Uganda walikuwa na haya ya kusema. Dangwe Bernard, kwanza nadhani mwenyewe alishakiri kwamba ametenda kosa, na nadhani sheria yetu ikamfuate kulingana na kosa alilolifanya. Mimi ushauri wangu tu apewe adhabu kulingana na kosa alilolifanya linaloendana na sheria yetu. Kwanza tunaangalia upande wote na sheria inasemekana kwamba ni msumeno unakata upande wa huku na huku. Kwa hiyo tunaweza tukasema sheria ifuate mkondo wake, lakini tunaamini kabisa kwamba hakuna kitu kinaweza kikafanyika wazazi wa watoto wale wakalizika na kile kilichotokea kuuawa kwa watoto wale, ila tunaweza tukasema kisasi kinaweza kikawepo tu, naye auawe tu, mambo yaendelee mengine, ili wazazi kidogo watajua wamepata haki. Alifanya kosa kubwa kweli, alifanya makosa kuua mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu mpaka mtoto wa mimi nasema wamfunge maisha. Christopher Okero Onyum amepewa siku 14 kukata rufaa kupinga adhabu aliyopewa. Isaac Mena, Auba Radio, jijini Kampala. Sasa turejee nchini Tanzania ambapo maadhimisho ya siku huru wa vyombo vya habari yamefanyika jijini Arusha, yakikutanisha washiriki zaidi ya 600. Katika hali ya kuleta mabadiliko, serikali imetangaza kuachana na utamaduni wa kuvutana na vyombo vya habari, huku wito mzito ukitolewa kwa wanahabari kuimarisha hali zao za kiuchumi ili kulinda uhuru wa taaluma yao. Tito Isaya ametuandalia ripoti hii. Akizungumza katika kilele cha maadhimisho hayo, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Paul Makonda ametoa onyo kali kuhusu uhusiano uliopo kati ya umasikini wa mwandishi na upotevu wa uhuru wa habari. Mheshimiwa Makonda amebainisha kuwa mwandishi asiye na kipato imara ni rahisi kutumiwa na watu wenye maslahi binafsi kupotosha ukweli. Freedom tunayoipigania lazima iendane sambamba na mapambano ya kujenga uchumi imara wa wanahabari. Mwanahabari kama uchumi wake hauko imara, uhuru wake wa habari uko kwenye hatia. Kwa upande wake, msemaji mkuu wa serikali Gelson Msigwa amesema kuwa awamu hii imejikita katika kujenga ushirikiano badala ya uhasama. Msigwa amesisitiza kuwa serikali haina mpango wa kuwa na migogoro na wahariri au wadau wa habari nchi. Ule utamaduni wa zamani wa serikali na waandishi wa habari ni sawa na chui na swara, tumeacha sasa hivi. Sasa hivi tunafanya kazi pamoja. Mheshimiwa waziri alipofika tu break ya kwanza akaniambia, Msigwa, wewe ni mwandishi wa habari, sitaki mgogoro na waandishi wa habari, sitaki mgogoro na wahariri, sitaki mgogoro na wadau wote wa sekta ya habari. Naye mwakilishi wa Umoja wa Mataifa nchini Tanzania Suzane Namondo amesisitiza kuwa uhuru wa vyombo vya habari ni nguzo muhimu katika kuelekea dira ya taifa ya mwaka 2050. Amebainisha kuwa upatikanaji wa habari za kuaminika ni muhimu kwa ukuaji wa uchumi na uwekezaji. Nchini Tanzania tunapoelekea kwenye dira ya 2050, habari zinazoaminika zitakuwa na umuhimu mkubwa katika kujenga uelewa kwa umma na kuhamasisha wananchi kuhusu ajenda ya mabadiliko ya kitaifa. Mabadiliko ya kiuchumi ikiwemo ukusanyaji wa rasilimali za ndani, kuimarisha masoko ya mitaji na kukuza sekta binafsi nchini. Vyote hivi vinahitaji imani, na imani hiyo inategemea upatikanaji wa habari za kuaminika. Maadhimisho haya ya Arusha yanatajwa kuwa mwanzo mpya wa kuimarisha usalama wa wanahabari na uadilifu katika sekta ya habari
kama kichocheo cha maendeleo ya taifa. Asante Tito. Kutokea kwenye uhuru wa vyombo vya habari, sasa tuangazie mustakabali wa afya barani Afrika. Kupunguzwa kwa misaada ya kimataifa kutoka Marekani kumetajwa kama fursa kwa Afrika kuchukua usukani wa huduma zake za afya. Huu ulikuwa ni ujumbe mkuu katika mkutano wa afya uliomalizika jijini Nairobi nchini Kenya. Nesta Masangula ana undani wa taarifa hiyo. Licha ya kukubali kuwa msaada wa nje bado unahitajika kwa muda mfupi katika baadhi ya maeneo, rais wa mkutano huu Profesa Axel Price amesisitiza kuwa mabadiliko ya fikra ndiyo silaha pekee ya ukombozi. Inasemekana kuwa hata mataifa yanayoendelea barani Ulaya yana mifumo ya kusaidiana kati ya kanda tajiri na zile masikini bila kutegemea nje. Ni lazima pia tukiri uwepo wa uhitaji wa msaada wa nje kwa kipindi fulani katika baadhi ya maeneo, lakini mabadiliko makuu ya kifikra ni kwamba Afrika inaweza kufanya mambo yake yenyewe na itafanya yenyewe. Na hata kule Ulaya ambako labda kuna hali nzuri kidogo katika baadhi ya sekta, tumekuwa na mfumo ndani ya Umoja wa Ulaya kwa miongo mingi wa jinsi ya kusaidia kanda masikini kupitia kanda tajiri. Hatua ya Marekani kusitisha baadhi ya ufadhili imepokelewa kwa hisia chanya na baadhi ya wadau barani Afrika. Mmoja wa wadau, Lukoye Atwoli, anakosoa mfumo wa zamani wa misaada akisema ulichochea rushwa na uzembe serikalini. Aidha, mfumo huo ulishitumiwa kwa kutengeneza huduma duni kwa kisingizio kuwa Waafrika ni masikini. Moja ya matatizo makubwa katika muundo wa mifumo ya afya barani Afrika ni kwamba iliundwa kwa dhana kuwa watu wa bara hili ni masikini na kwa hivyo hawawezi kumudu huduma na matibabu ya hali ya juu yanayozingatia ushahidi wa kisayansi. Matokeo yake ni kwamba jambo hili lilihalalisha na kurasimisha mfumo ambao mimi huuita tiba duni kwa watu masikini. Vilevile, wasemaji katika mkutano huo umetahadharisha kuhusu mtindo mpya wa Marekani unaotaka kupewa takwimu za afya sambamba na kutoa fedha. Inahofiwa kuwa takwimu hizo zitatumika kutengeneza tiba ambazo hazitashirikishwa kwa Waafrika wenyewe. Mkutano huo wa siku 3 jijini Nairobi umeweka msingi mpya wa Afrika kuanza kujiamini na kuwekeza katika teknolojia na tafiti zake zenyewe. Nikiripotia Auba Swahili, mimi ni Nesta Masangula. Na tukihitimisha ripoti zetu, serikali ya Tanzania imechukua hatua madhubuti kuimarisha ujasiriamali kwa kutoa mikopo ya shilingi bilioni 200 kupitia Wizara ya Vijana. Hatua hii inalenga kuwasaidia vijana kujikwamua kiuchumi. Hawa Kimwaga na maelezo zaidi. Katika awamu hii imeshuhudiwa wizara mpya kabisa ya vijana pekee, kwa maana inashughulikia masuala ya vijana tu, na ndio sababu ya kuona jitihada mbalimbali za kutatua changamoto za kundi hilo zinaonekana. Kwa muktadha huu, nimezungumza na vijana kujua ni kweli watatoka hapo walipo na kusogea hatua nyingine kiuchumi. Haitoshi peke yake kuwapatia pesa, ni vyema pia kuongeza ujuzi wao vijana ili pesa inayotolewa ikawe na tija. Tusiishie tu kuitumia kivingine, wapewe ujuzi wa ujasiriamali, lakini pia elimu itolewe katika kuwafundisha vitu vya kwenda kuvifanya, hasa ianzie mashuleni, kwenye shule ya msingi, sekondari pamoja na vyuo hivi vya kati. Ndio tunapojenga jamii ambayo inaweza kuwajibika moja kwa moja. Unajua, unapopewa mkopo unapaswa kurudisha zile hela, sio za kwako. Kwa hiyo jaribu kuwa na biashara ambayo unayo. Ukizipeleka kwenye biashara, basi hata urejeshaji wake unaweza. Changamoto inayotokea kwa vijana, unakuta wakati mwingine haendi kuzitumia zile fedha zinavyotakiwa. Sasa kwenye urejeshaji ndio hapo changamoto inapokuja kutokea. Lakini kama vijana wakizipata zile fedha wakazitumia inavyotakiwa, zina tija kubwa sana. Nimepata fursa pia ya kuzungumza na mchambuzi wa masuala ya uchumi ambaye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Bwana Amani Mdewa. Amani, ni kweli kwamba hatua hizi zitasaidia kukuza uchumi wa vijana? Mikopo ni uwezeshaji, kwa sababu kiuhalisia watu wengi waliofanya vizuri kwenye maisha wamepitia kuchukua mikopo, na sasa kama mikopo itakuwa ina unafuu katika yale marejesho, kwa maana ya kwamba interest kama itakuwa imeondolewa kabisa au ni ndogo sana, hiyo ni nafuu zaidi. Nini kifanyike sasa ili kuongeza tija kwenye jambo hili? Mafunzo watu wakipewa wanatengeneza mazingira mazuri zaidi, kwa sababu ukienda kwenye taasisi za kifedha unaweza ukapata baadhi ya hivi vitu, lakini vingine itabidi ulipie.
Sasa hizo ni jitihada ambazo naweza nikasema zinapaswa kutiwa moyo, kwa sababu ni jitihada zinazoweza kuleta mabadiliko. Sasa itakachobaki ni ile tu sasa tunaita character. Ndio maana ukienda benki wana assess au wana kupima kwenye vitu vingi, na moja kati ya hivyo vitu ni character. Inabaki sasa kwamba mtu umepewa mafunzo kweli, mtu umepewa uwezo wa kufanya na kuweza kurudisha, lakini kama character yako imeharibika, mwisho wa siku bado unaweza ukasumbua kurudisha. Lakini hiyo ni msaada wa kweli. Naam, ni mchambuzi huyo wa masuala ya uchumi, tukizungumzia faida hasa za hatua hizo zinazoendelea kuchukuliwa na serikali kuimarisha uchumi wa vijana wake. Nikiripotia idhaa Kiswahili ya Auba Radio, mimi ni Hawa Kimwaga. Naam, asante sana Hawa Kimwaga kwa taarifa hiyo, na sasa ni wakati wa viwanjani. Tuungane na Ali Choholo kwa habari za michezo. Ali, karibu. Uganda Cranes holding on to the ball. Alan Okello dishing that ball deep down to Mpande. Mpande in possession. Brings it back to Joel Sorunjoji. Joel Sorunjoji up on the run to the left-hand side of play. Back to Alan Okello. He's looking for Jude Samugabi in space. Jude Samugabi looking for the one chance. And yes! It's a goal! Na moja kwa moja tuanze na mchezo wa soka, tukiangazia fainali ya kombe la muungano ambayo ilipigwa jana usiku kule katika uwanja wa New Amani Complex visiwani Zanzibar, ikiwakutanisha watani wa jadi wa soka nchini Tanzania, Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, mchezo ambao ulimalizika kwa Simba kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 baada ya dakika 90 kukamilika, timu hizo zikienda sare ya kutofungana, na hatimaye dakika 30 zikaongezwa, mchezo ukani wa dakika 120 ambao litamatika kwa Simba kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao pekee la Simba likifungwa na mshambuliaji wake Suleiman Mwalimu ambaye aliingia kitokea benchi na kwenda kufunga kwa mkwaju wa penalty mara baada ya madhambi ambayo alifanyiwa kiungo wa timu ya Simba Sports Club Clatous Chota Chama. Sasa matokeo hayo sio tu kwamba yameipa furaha Simba, bali ni mashabiki wa timu ya soka ya Simba, lakini pia tunafahamu kwamba ni mchezo wa watani wa jadi. Hili tu aliishi uwanjani peke yake, hata mitaani huko kwa sasa hivi katika nchi ya Tanzania kila mtu anazungumza la kwake, lakini hali si nzuri kwa mashabiki wa timu ya Yanga. Hili pia limeibuka bungeni ambapo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwigulu Nchemba, ambaye anafahamika ni shabiki na mdau mkubwa wa mchezo wa soka, yeye pia alipata nafasi ya kuzungumza, na moja kati ya mambo ambayo amezungumza ni pamoja na kutoa pongezi kwa timu ya Simba kuweza kuibuka na ubingwa wa michuano ya kombe la muungano kwa mwaka 2026. Mheshimiwa Spika, kwanza niruhusu nitumie fursa hii kuipongeza timu yangu ya kazini, timu ya Simba kwa ushindi walioupata kwa mbinde jana baada ya kushindwa kufanya hivyo kwa takriban michezo 8 mfululizo iliyopita. Upande wa pili, mashabiki wa klabu ya Yanga wenyewe wameonyesha kukubaliana na matokeo katika mchezo huo. Sasa hamasa yao kubwa inaelekea katika mchezo wa tarehe 3 ya mwezi wa 5 katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tuwasikie kile ambacho anazungumza mara baada ya matokeo ya jana, lakini hali kubwa ikionekana katika mchezo ujao wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Vile vile. Sawa, ni kwamba tu alikuwa na bahati. Yaani leo bahati ilikuwa ya kwake, haikuwa bahati yetu. Niwapongeze waamuzi, nimpongeze mwamuzi, amekuwa na mchezo mzuri, ameonyesha mfano namna gani waamuzi wanapaswa kuwa. Hakuweza kutoa kadi yoyote. Ndio maana mimi napata hadi ukakasi, kwa sababu siwezi kusema moja kwa moja lile ilikuwa offside ama sio offside, kwa sababu ya mwamuzi alivyokuwa perfect dakika zote 90 mpaka extra time. Kwa hiyo mimi naamini alikuwa perfect kuanzia dakika zote 90 na mpaka tulivyoenda extra time. Kwa hiyo inanipa ukakasi kuona kwamba pengine inawezekana ni offside ama sio offside. Nimpongeze mwamuzi. Waamuzi wetu wana jambo la kujifunza kutoka kwa yule mwamuzi. Leo niseme ni bahati tu imeangukia Simba, lakini kwa quality, kwa ubora, Young Africans bado anakuwa bora, bado Young Africans anaonyesha kwamba yeye ni mbabe na ndio mwenye ni title contender. Sio mtego, wala sio mtego. Kwa sababu ukisema mtego ni kwamba hajui. Anajua vizuri kwamba Young Africans ana hasira na yeye. Anajua vizuri kwamba Young Africans anamtamani Meja Isamuyo. Anajua vizuri kama yeye ameweza kushinda Zanzibar finali, basi mimi naweza kwenda kumfunga Meja Isamuyo ama popote ambapo atataka kucheza na mimi.
Tuendelee kusalia barani Afrika ambapo mwamuzi kutoka Ujerumani Robert Schroeder ameteuliwa kuchezesha mchezo mkubwa wa dabi ya Cairo kati ya Zamalek na Al Ahly ambao utapigwa siku ya Ijumaa Mei mosi mwaka 2026 katika uwanja wa kimataifa wa Cairo. Uteuzi huu unakuja kukiwa na msisimuko mkubwa baada ya tiketi za mchezo huo kuripotiwa kumalizika, huku takriban mashabiki 40,000 wakitarajiwa kuhudhuria katika mchezo huo. Mechi hii ni muhimu sana kwani ni sehemu ya mzunguko wa ubingwa, kukiwa kumebaki mechi 3 pekee kumaliza msimu, jambo linaloongeza shinikizo kwa timu zote mbili katika harakati za kuwania taji la ligi nchini Misri. Kwa upande wa msimamo wa ligi kuu nchini Misri, Zamalek kwa sasa ndio vinara wakiwa na alama 50 baada ya kucheza mechi 23 mpaka sasa, wakifuatiwa na Pyramids katika nafasi ya pili akiwa na alama 47, wakati wapinzani wao wa dabi Al Ahly wakiwa katika nafasi ya 3 wakikusanya alama 44 mpaka sasa. Ceramica Cleopatra inashika nafasi ya 4 ikiwa na alama 43, huko Al Masry ikishika nafasi ya 5 wakiwa na alama zao 37 ambazo wamezikusanya mpaka sasa. Sasa matokeo ya mchezo wa kesho ndio ambayo yatatoa mwelekeo kwamba nani atatawazwa kuwa bingwa wa msimu wa mwaka 2025-26 katika ligi kuu nchini Misri, wakati huu ambako tayari wengine wameshabashiri huenda ikawa ni anguko kwa klabu ya Al Ahly ambayo inatazamiwa huenda msimu ujao wakacheza kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa ni taarifa mbaya kwa klabu ya Al Ahly, mabingwa wa kihistoria katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Shirikisho la soka barani Ulaya UEFA limetoa ufafanuzi kuhusu tukio la utata lililopelekea Arsenal kunyimwa penalty dhidi ya Atletico Madrid kwenye nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Tukio hilo ambalo lilizua mjadala mzito lilitokea dakika ya 78 ya mchezo baada Elberich Eze kuanguka kufuatia mguso wa beki David Hanko. UEFA imesisitiza kuwa uamuzi wa VAR ulikuwa sahihi na hakukuwa na uvunjifu wa sheria katika mchezo huo. Nikinukuu kile ambacho UEFA wameeleza, mchezaji wa Atletico namba 17 Enrico hakufanya madhambi dhidi ya mpinzani wake, ikieleza na kufafanua zaidi taarifa hiyo ya UEFA na kuondoa utata ambao ulikuwa umetanda kuhusiana na tukio hilo ambalo wengi waliona kama vile kuna uvunjifu wa sheria, lakini UEFA wamefafanua kwamba maamuzi ya VAR yalikuwa sahihi na hakukuwa na uvunjifu wa sheria katika tukio hilo. Wakati hao kiendelea huko, shirikisho la soka ulimwenguni FIFA limepitisha mabadiliko ya sheria za soka yatakayoanza kutumika katika michuano ya kombe la dunia mwaka 2026, lengo likiwa ni kurejesha nidhamu na heshima mchezoni. Chini ya mwongozo mpya uliopitishwa na bodi ya sheria za soka IFAB, sasa mchezaji anaweza kuoneshwa kadi nyekundu ya moja kwa moja iwapo atafunika mdomo wake wakati anabishana au kurushiana maneno na mchezaji wa timu pinzani. Mabadiliko hayo yanalenga kuzuia matumizi ya lugha chafu au ubaguzi ambayo mara nyingi hufichwa nyuma ya mikono ili isionekane na waamuzi au kamera za uwanjani. Aidha, sheria hizo mpya hazitaishia hapo, kwani mchezaji yeyote atakayeamua kuondoka uwanjani kama ishara ya kugoma au kupinga uamuzi wa mwamuzi atajikuta akitolewa nje kwa kadi nyekundu mara moja. FIFA imesisitiza kuwa kanuni hizo zimekuja ili kuhakikisha waamuzi wanapata udhibiti kamili wa mchezo na kupunguza vitendo vya utovu wa nidhamu ambavyo vimekuwa vikishika kasi katika soka kwa sasa. Hii ni salamu kwa wachezaji wote kuwa nidhamu sasa itakuwa kigezo cha kwanza ili kumaliza dakika 90 ukiwa uwanjani. Bwana, ndio tamati ya habari za michezo kutoka hapa Auba Swahili. Mimi ni Ali Choholo, ni kurejesha kwa mwenzangu kwa ajili ya kuendelea na matangazo haya ya jioni kwa leo. Asante na kwaheri kwa sasa. Shukrani Ali Choholo. Msikilizaji, kabla ya kuweka nukta, hebu tukukumbushe taarifa kuu tulizokuwa nazo hii leo. Iko hapa kutoa hukumu ya kitanzi kwa mauaji ya watoto 4. Raia wa Marekani akumbana na rungu la sheria jijini Kampala nchini Uganda baada ya kupatikana na hatia ya mauaji ya watoto 4. Hali inayozunguka mabaki ya aliyekuwa rais wa zamani wa Zambia Edgar Lungu kwa ujumla inaeleweka kama mgongano kati ya haki za familia, taratibu za serikali na matarajio ya taifa. Nchini Afrika Kusini, vuta ni kuvute ya kisheria ibuka upya jijini Pretoria kuhusu mabaki aliyekuwa rais wa Zambia Edgar Lungu. Mwanahabari kama uchumi wake hauko imara, uhuru wake wa habari uko kwenye hatia. Na maadhimisho uhuru wa vyombo vya habari yafanyika nchini Tanzania na wito wa kuimarisha uchumi kwa wanahabari. Na kufikia hapa ndo ninaweka nukta. Kumbuka kuendelea kutufuatilia katika kurasa zetu za Auba Swahili kule YouTube, Facebook na Instagram.
Mimi ni Vumilia Kondo, ni kutakia usiku mwema, lakini kwa wale wafanyakazi ni watakie maandalizi mema ya siku ya wafanyakazi duniani hapo kesho.